ma se una patta pesa tanto. Poi c'è tanto. Chi ci mette a Siku ingine tena poa. Leo nataka kutesta majamaa hapa. Umeona nimevaa kisoja. Nataka leo ni act kama soja. Ama jamaa hajafika, but niko tu peke yangu hapa. Hata nataka ni connect ka TV hapa hivi. Tena ni connect TV kwanza. Sasa wacha nitulie, majamaa karibu wanakaa. Injo mama kida zao. Watafika tu saa hii. Acha wakao. From 30,000
Hii ni pesa. Ah, wacha tuambie ni ngapi anapata. Sawa. Kwa vitu ni 4,000 tulikuwa tunapata. Hiyo umekuwa ukipata 3,000. Sasa unapata pesa ngapi? I'm going to go to the house. Ini order security services. Ndio. Ini sasa. Iliamua. Pakoka. Mimi niliamua. Kitabata order fanya hivi. Unajisikiza vizuri kabisa. Niko chonjo. Niko unajisikiza vizuri. Niko chonjo. Unajua? Unajua. Ah, wacha ni nini kukubamba tukaamua. Ni kama kukubamba tu kasi. Kama anafanya ugali. Eh, yani usiku mzima kabisa unataka kuangalia yake paka asubuhi. Eh, bana, unajua nilikuwa nasikia hapo. Unajua sasa nilikuwa nasikianga tu sifa ya masoja. Eh, hey, wanafanya masoja. Wanapata mademu usiku. Eh, hey, usiku bwana. Wanaenda kwa usiku sasa. Unajua sasa hapo nifanya tu nikufanya TV tu kuchana tu polepole hapo. Unachana nini? Ah, hey, manze chana ni mira. Mira. Achana mira. Kuchana tu kwa kavere tu. Ndio, sikiza bwana kichagani. Hapo tu polepole tu manze. Ndio niona hii kazi manze. Yeah. Hii kazi niko nasikia tambo bwana na majamaa wamevalia vizuri wamevalia hivi. Wajana wanapenda usikize hilo. Wajana wanapenda kulala. Ama tu wewe utakuwa. Hapana ni wajana wanapenda kulala. Atafutwa. Sawa utafutwa. Sina macho kati ya 3000. Ona ni nini nilikwenda kusumbua kwa ofisi. Ukaona uwezi dini ya computer. Niwaambie tu ni nini nilifanyia ukaona uwezi. Unajua maisha. Hii maisha sometimes kuna kupanda na kushuka. Sasa mimi mama kujizukisha. Hapa kamefutwa. Hapana, Na kwani ungeambia na jinsi ya kwenda huko. Niko na sasa, niko na sikia hii kazi kivaa nguo. Hata usingizi kuchangi. Sasa kuna kwa sasa. Hii nguo inaogopa usingizi tu. Tutupuruku leo. Usingizi inaogopa hii nguo bwana. Eh. Ukoshu watu usingizi. Unaogopa hii nguo sana. Sasa nataka ni prove. Usingizi. Nenda kufanya uchunguzi yangu. Hakuna. Nini? Itabidi wafanye uchunguzi juu. Hakuna hapa. Huyu kijana kwa computer. Anakuja paka kwa usoja. Bwana. Hadi kwa usoja. Bwana nisiongee kufanya basi kitu kingine basi. Hai bwana. Eh. Ona tena na unajua yeye anajisikia manze. Cheki. Ah, cheki vile mavalio vizuri. Bwana, ama cheki kama video usioni vizuri jamaa. Eh? Ona. Nitakutia miwani. Mimi sioni. Miwani ningepata ningeza. Ndio sioni ndio bwana. Hai. Eh? Siati. Yaje mpaka nasema mpaka hata kibukwaju. Sasa ya nini? Yaani staleza mtu bwana, lakini unajua form ni gani? Form ni gani? Sisi soja nafanya usiku, si ndio? Unafanya usiku soja. Hii ni ya usiku. Ehe. Niko tu shift ya usiku. Eh, kalie kasa. Sasa mchana sinaingia job yangu kama kawaida. Oh, sasa unataka kufanya kazi mbili. Niko na kazi mbili ya tuanze. Sasa usiku. Usiku nafanya usiku. Ofisi utafutwa. Alafu kama ofisi utafutwa. Hapana, ofisi utafutwa. Hata kama ni usiku na nalala. Mtu kama atakosa usingizi. Ataenda kwanza. Ndio bwana. Akalala. Sawa, basi mwezi. Wewe ni wacha tukuprogramu. Utalala. Iko na nini? Ndio ndio ndio. Na pigaje? Niko ya hiyo soja nimefanya for 24 years manze. 24 years nikifanya. Ah, wewe acha kwanza. Sasa hapana, niko na experience. Hebu kaa hapo. Gaka hapo tuambie vizuri. Niko na experience hiyo soja. Sasa experience ya soja na wewe wewe utafutwa kazi moja huyu. Sikubali utafutwa. Atafutwa, hawezi fanya kazi mbili mara moja. Mwana tani kivuta, nikivuta ya kwa ofisi na fanya soja. Soja iko chini. Soja umeona ni uje. Jamaa ujenga. Aya, soja iko sawa. Ash, ana kusta. Kwa uja ma ujenga. Soja iko sawa. Cheki haka mbani. Nyinyi bana mtu. Kisicho ni ya mtu amechukua ni hilo. Sasa hapana mkani kajeli bwana. Msini kajeli hapa. Mshangara. Msini kajeli tafadhali. Mimi jamaa amejiburi. Sasa unaanza kutoka kwa kazi. Imagine utafanya aje kazi mbili. Haya tuseme 30. Anafanya anapiga pesa 30 plus 20. 30 plus 25.
hiyo tumekubali 55 ndio. Lakini obviously ya ofisi atafutwa basi. Atafutwa. Atatolewa. Hakuna kuongeza bila kompyuta na usingizi. Usoje lazima kwenda kutachana nini unasema kuchana. Ai. Manze. Mpaka kiatu. Eh. Wala wewe anga. Eh. Hiyo iko sisi. Yaskari bwana. Sasa mnaanza kazi siku gani? Na tumotonge rais na ndio jamaa. Naanza kazi siku gani? Mwambie. Kazi ndaanza kesho. Rasmi. Naanza kesho kazi. Rasmi kesho. Leo niende interview. Leo nimekuwa tu interview pale hapa na pale. Nikapewa uniform. Nikapewa uniform. Sasa unajua kipatiwa vitu kaa hii. Sasa umesha qualify yani. Kuliko unaenda kufanya kazi kwa bomba ya kulinda ama unaenda kufanya kazi kwa na unaanza uniform kama hizi nafanya kwa hizi ni hizi zinakuanga kwa nini? Si I think ni hizi zinakuanga kwa nini? Eh kwa super, si ndio? Yeah, mostly super, apartment, apartment. Eh. Sasa nienda kwa apartment sasa. Hata mwanzo angeitisha basi kazi uende Qatar. Nenda fanya kazi hata Qatar ama si nini? Ungeenda kupata kama ulitoa kwa na dream ya kufanya wedding bali hata Qatar. Sasa niende Qatar aje mimi. Hapo unaona aje? Hata na Qatar tu. Yeye ni kete huko bana. Usiku lazima nifanye mambo yangu. Fikiria hivyo. Eh. Aende Qatar. Aende Qatar. Hata tukatari, wacha mimi kwa mama, wacha nikwambie. Wacha mimi nikie huko bana. Acha nani warembo wangu huko. Aende. Acha nani warembo. Warembo ndio wewe. Na mimi nitambua hapa. Na mimi nitambua hapa. Hata kienda kadhalika atakufa. Kwa sababu nitakufa. Unajua sasa huko manzi. Ya makuma. Huko. Ah, sasa mawezi wezana. Huko stare. Na huko unajua Saudi Qatar huwezi pata mambo ya nini? Ya kukulana. Nasikia huko ni kutulia tu kama unaenda tu ya siku ya. Kesho rasmi ninaanza wera. Sasa kesho naanza kazi ya Uchuma. Kesho naanza kazi ya Uchuma. Sasa tuite usojama Uchuma. Wewe si Uchuma ni mbwa. Sasa baki mtakalala na wewe. Uchuma na wewe. Sasa hivi tatangwa itakuwa. Yeye itaniona mimi sasa ndakuwa. Bwana wewe jamaa kwa joke. Mimi niko joke. Wewe jamaa kwa serious. Kwa joke ni joke, joke ni. Baada wewe sipiga kazi mbili. Joke ni joke. Na nitaweza. Na mtaniambia. Mtaniambia wewe sipiga joke. Niko na experience. Wewe sipiga kazi. Ah, hiyo. Wewe sipiga joke. Mimi nakwambia. Mimi ndaaza. I know, nakwambia. Unaazana. Unajua maisha ni kujipanga. Wewe kujipanga ndio. Wewe sikiliza mimi. Awezi. Atibele shong. Wewe sipiga hiyo simu, acha sipiga. Ni mtulie bana. Ni mtulie. Naona maanza kunionea kiwewe, yani maanza kunionea kale kaulivu fulani. Si wivu. Ama naona. Sikia jamaa watu wangia baya. Ah, uko na ufaka. Ati kiwivu tu anza kunionea. Ah, kuna jamaa. Mate bana. Haya sawa. Ona, cheki. Maisha ni yake, sio? Uje mambo na maisha yake. Maisha ni yake. Uje mambo na maisha yake, sio? Na in case, ufutwe kazi yote manze. Tumwambie tu kweli. In case, ufutwe kazi yote ni nyumbani. Ushago. Direct. Ushago. Ndiye. Eh, kienda mimi hakuna bile. Hakuna bile. Nimejipanga. Bona, you know very well. Yeah. Bila kazi pesa hakuna. Kila kitu ni pesa. Sasa hivi tunataka tukule lazima ni pesa. Nyumba ndio hivi. Muhimu shambwezi nimebaki siku ngapi? 2. Liki na faili yepo. Sasa ukiniambia umeenda usoja. Ona mwenye anajichanganya si wote ma. Si nini? Sasa toka. Ona sawa kujina kwa Uchuma. Unasema Uchuma. Sawa security. Uchuma. Sawa security. Mama wapo maandiko. Anasema amepanda hii kazi. Ati amepanda hii kazi sababu. Unaona aje? Hapo imeandikwa Uchuma. Imeandika Wisa security. Wisa. Wisa security. Security. Sasa alisema Uchuma. Unaharibia jina bwana. Bali mimi nyamani bro. Awepika. Nikapika haya hapo kukula. Ni hata nikwambie kitu moja. Mama mimi bro. Awacha tukoje hivi. Kazi kimuisha. Mama ni bro. Kazi kimuisha tu anaenda mjango. Mama ni bro, hiyo kazi kesha. Kazi ni kazi mwanzo. Jamaa, mnajali kwa na prak tu. Na prak. Tazama pale. Huyu jamaa hizi seti kamera anatupima. Tazama huko. Mwanamke seti hapo kamera hizi aje huko. Atuseti aje. Huyu nyumba kiseti kamera na seti huko. Hii ni. Ona hapa. Ona hapo. Mimi bwana. Mimi sikuwa. Nishikwa nasa. Guys, leo ni monaza. Nimeona kamera saidia huku. Nimeona nasa. Kuna hata mimi nimepata. Mimi ni maficha ni ma. Eish manze. Sasa ni brand gani ulikuwa unatufanyia? Tuambie. Soja. Kwani unaona ni guys, soja ma. Angalia mjawala tuambie ni soja. Mimi sikwangi soja guys. Hii nyumba imekuwa. Hii nyumba imekuwa ni shida. Ja. Mimi kazi yangu ni ofisi. Ile tu yani imekuwa tu na.
Guys, hata sisi tulikuwa tumeshangaa. Hata ukiona tunamwambia tulikuwa tumeshindwa maisha inaendaje. So ninaweza shika simu niwaonyeshe guys. Acha. Muoneshe mpaka umevalia. Leo umetutesa bwana. Umevalia full uniform. Ametutesa bwana. Guys. He. Paka nikafungua shati. Tuoneshe mpaka viatu bwana. Jamaa ako full. Ona. Full uniform. Yeah, guys. Full. Imagine tunaingia kutoka kazi. Tunaingia kutoka kazi na patana na vituko. Guys, leo ni mwanasa. Anyway, guys, ametufanyia hiyo kitu lakini next leo time. Leo nimefanyia hiyo kitu. Sisi ndio tutamfanyia. Guys, unaniona? Guys, going security. Hani kuliendaje jamaa ametunasa? Leo ni mwanasa. Lakini hata hivyo mimi nilikuwa najiuliza. Wanajifanyanga leo ninasa. Huyu jamaa anaanzaje tu acha na atuambie kweli. Ambia watu umetoa wapi hizo nguo? Hizi nguo na kwanga nazo. Guys, hizi nguo na kwanga nazo bado. Ndio kava. Sasa leo nimeona nizivalie. Sasa kama unakuwa na hizo nguo kumaanisha ulikuwa unafanya yako, ndio? Sinaambia niko na experience hiyo kazi. Nimefanya kwa muda mrefu. Guys, unatoka mbali. Nimefanya hii kazi nilianza kitambo. Lakini sasa nikaachana nayo. Sasa nje niko kwa ofisi hai nafanya kazi ofisi. So guys, hata sisi sasa guys, tulikuwa tumeshangaa. Majamaa wanajifanyanga. Leo kimeozea. Wao kimeniozea kweli hata mimi nimekubali. Nimenaswa kwa sababu nilikuwa nimeshangaa. Leo kimeozea. Sasa so guys, nimeongea vibaya, nimesema sijui maguma kwa TV. Kai, lakini utakata hapo mahali. Aki ukata hapo mahali. Hapo nitakata. Hey, ukata. Mimi sitaki kuonekana nikiongea vibaya. Fiti kabisa. So guys. Guys. Tunawambia wa subscribe. Naambia. So guys, sisi huwa tumezoea kwa hii nyumba. Yeah. Tuna setting kamera yetu from here. So guys, tukiangalia. Tunajua huku ndio wana set. Tunakana huku. Lakini leo. Tuna leo. Mimi nashangaa huyu jamaa mesetu wapi. Najaribu kuangalia hakuna penye wamesetu. Wezi yani. Aya, nikiangalia ring light naiona hapa. Sasa niko na hii. Unaona guys vile ametuchanganya. Hebu angalia ring light. Ameweka then amewakisha. Guys, ona ring light joi. So, ameweka amewakisha kutuchanganya. Sasa kumbe jamaa ameficha kamera mahali pengine moto sana guys. Mahali pabaya. Sasa tunaangalia ring light inawaka, kumbe jamaa ametutesa. Ndio. So sasa, guys, kamera hiyo. Next time mimi nitawanasa. Wananijua. Wananijua. Guys, tajiri, unanijua? Tajiri ndio yeye. Tajiri unanijua? Tunalijua. TikTok ni pale ni pale pale. Connect imechange. Guys, Santeni sana. Tunawapenda. Kwa kama anza kukua prank master. Akawezi nifikia. I can't accept that. Guys, mkomenti museme zangu na zake gani ni kali. Noma, zangu ni kali. Zangu ni kali. Najua zangu noma. Sasa sio kali. Tajiri naye ajikuja. Tajiri ndio huyu tunakamilisha yake pole pole tu. Sani ya pesa. Ring ya pesa. Guys, huyu jamaa vile amevaa sikini elfu ngapi? Okay. Tunawapenda sana. So guys, wacha sisi tu enjoy. Bye. Huyu jamaa tuna watch kidogo nini. Tunawaambia bye. So yeah, umenichekesha leo, but anyway, tunawapenda sana. Like, share, subscribe for us.